tumekuwa out of Kibra for a long time. Metengenezo wanavunja, metengenezo wanafunga kufuja. But this time around imekuwa ni worse. Kuna teams kama sita, top ties eh? Tunahangaika daily. Yani, ukienda home kwa wewe, ukienda yani kwa home, the same amount unatumia. Kama unatumia 92,000 kwa match ya wewe, home utatumia the same money. Unaona, so leo imekuwa ni fiti na mimi nashukuru sana kwa mafansi wetu ndio kama. Jamaa mandizi hapa kwa leo. Coach Zola ametokea, wachezaji wale wamekam. Tujaribu vile tutaweza. Kabisa. Tu revive grao. Tukiangalia sasa hizi wasi wengi tunapoteza. Watoto wetu wengi hivi wanapoteza. Tujua wataenda kucheza boli. Masters wametoka hapa hapa. Si ndio? Na bado kuna wale wanatoka tena tu hapa hapa. So swali ni, ikiwa sisi tutaenda nje ya Kibra kucheza boli. Sawa. Inamaanisha we don't have leaders. Unajua, tumekuwa na ma-leader. Leo hii ground ingekuwaje? So yangu mimi na achu sana. Wahusika wa grao watusaidia. Kama watatusaidia, si tushaanza kujisaidia. Kabisa. Tunaweza afadhali nirudi vumbi. Tutumie vile nilikuwa vumbi. Kwa leo tutakata hizi, tutajaribu. Tuna pole pole tutapunguza. Tutapunguza pole pole. Aisha. With no time, tutafika pale tunapaswa kufika. Na tunaungana. Na coach mimi mwenyewe nikiangalia hiki kiwanja, naona michanga, naona simiti katikati ya kiwanja. Maana yake ni nini? Kwani unajua personally siwezi sema naelewa. Naweza elewa kitu basi sielewi juu miti hizi kwa imepandwa katikati ya grao. Nani miti? Hapo na mbele kwa grao. Unajua? Ndio mimi na vina feeling miti zingekuwa ziko side kando, kwa sisi wao wanasema ni ya shed. Sindio? But katikati kuna miti. Ma miti kama kadhaa zimekatwa hapa katikati. So mbona hiyo ni normal? So ni alafu kiangalia grao akisema ilikuwa ni tafi na wekwa. So hata atuelewi. So inyazi limeache. Kama ndio ulikuwa mpiga wao ni tafi na hizi nyazi limeache. Hizo walikuwa wanasema ibaki tu ni tafi wa kuja utandike. Ma pipe. Na ukiangalia hapa sio kama kuna kitu piping ni hapa na hapa. Hakuna. Hakuna. So wahusika tafadhali ni tu. Kama kuna ishu inaendelea hii grao, mtuambie. But kukulea hii grao, itakuwa ngumu. Tumeungana. Hiyo ni kuu. Mimi tunashukuru sana. Kwa mapanza. Kwa mapanza. Kwa mapanza. Kwa mapanza. Hata sema na wao atujitoe jinsi ni makocha wafanyaye fujo itakuwa ni noma. Na bila sisi hawa wako bila hawa sisi hatu. Najua. So one body. Kitu tunasema ni na appreciate sana. Shukrani. The moment tutachoka tumepoteza. Moto anapata mimba tu. Anapata mimba. Wote ni vumbi. Kama watengeneza, jiwafungi tena for another 2 years. Na mimi naongezea ama kiongozi mabwenyenye tunawakujia. Na plant crime tunawakujia. Kabisa. Wacha vijana wacheze ndimu. Coach. Tuone England huko, sindo mavinisha. Unaweza ongea kidogo hapa. Coach, tunaanza na majina alafu tukiendelea. Sintouma. Mimi ni coach wa Cathedral Stars. Na niko hapa kwa ajili ya vijana pia, na kama sisi ma coach. Si kama ma coach, niko na cha vijana wa talent. Na hii kiwanja kwanza tuliambiwa inataka kutengenezwa. Tukaikafungwa, tukajua kama inataka kutengenezwa itakuwa standard ya vijana wetu watakuwa wanafanya nini? Wanatumia kiwanja. Si kama makocha tulifurahia. So kiwanja ilikuja ikafungwa miaka na miaka. Sasa tunashangaa. Hii mambo ilikuwa inajengwa ama ilikuwa inakunyakua kiwanja. So unajua pia vijana pia hakuna mahali pa kutrain. Tunang'ang'ania tu kiwanja moja ile Olympic pale. Na hiyo Olympic pia ni shule. Siku za shule pia tuna kiwanja na vijana pia tunataka kunacha timu ya vijana. So ndio vijana pia wakasema wacha sisi tuende kwa ile kiwanja iwe vijitakuwa. Turudishe hiyo kiwanja ndio tunacha vijana wetu. So si kama makosti kwa hapa. Si jukumu letu, naomba kama government ilikuwa inataka kusaidia vijana wetu, hii ndio njia wangetengeneza kiwanja wapatie talent vijana wetu. Tunafurahia sana vijana wetu kwa trainisha. Mimi kama mi coach ndafurahi nikitrisha mtoto ni muone hata England, ni muone Spain, najivunia. Hiyo ndio talent yenyewe nimesema pia mimi nimeachieve kama coach. Yeah. Tunawavijana tunawatrain kutokana zile
crimes na vitu mingi, na naona kama government atubisha pale. So vijana wenyewe ndio wametoka, vijana wenyewe ndio wametoka, na sisi kama makocho tuko mbele yao. So sisi tunaomba tu government si atanobana nao watu wa kiwanja kutoa vijana wafanye talent yao kabisa. Shukrani popo. Hiyo ni safi kabisa. Angalia mtu wangu. Na ziko zingine mingi hapa. Hiyo ndio next kutoka hapa na rekodi hizo vitu. Angalia hapa. Hii miti ni jafi na iko hapa. Hizo wamepanda ile Mwenyezi Mungu. Hii jafi. Hapo nataka kusema ndege ile pandika. Na budget ya kiwanja imetoka. Hii jafi. Hii ni jafi. Angalia tena. Ngoa. Mbona ni ngumu? Ni bahati ni ngumu hiki. Hii mbaya hii. Hii. Mchangu ni hapa kija, mkazi wa hapa, tunaendelea hapa. Hiki wanza ni yetu. Hiki wanza tumelelewa kucheza mpira hapa kwa zina kati ya Karolina kumpira. Hapa tukua tunacheza mpira. Mweza kaja wewe, tunakwambia sasa kutambui. Na hiki wanza tafadhali, wewe na DNG mwachane na ayo. Shughulika na mambo mengine. Adandoro mwatengelezee imeisha. Na Adandoro na hili anza siku moja. Mbona yetu haijaisha? Sasa kwa hivyo tusibebane ujinga. Shukrani. Ndio kwa naoni. Officially ndio hiyo jukani tunaanza kwa majina, na wewe ni mkazi wa wapi? Shtwani. Kwa majina naitwa Said Ahmed. Tajwa na Italali. Jina ya kama mchezaji nilipatiwa jina kama Schneider. Sisi ndio wale tumecheza bola hapa, tumelelewa hapa, tumepiga hapa, na tumekuja hapa hivi kwenye Shaile Solidarity, ndio at least ama youth map coming wako na pali ya kucheza. Lakini mimi sana mimi kuona hii mawe venye zimekuja na hizi makokoto, ni vijana wetu ndio wanatumika. Utapata vile wamefunga hii grao wao wanakula tenda kutoka kwa hizo ma construction sites pali ya kudump mawe manini. Sasa unaona wao wameshika ground wajifanya wao ndio security hapa, wanaenda kwa construction site wanasema kuna pale ya kudump mawe. Unajua ukipata pale ya kudump mawe na kuja kumwaga, kuna ganji unakula. Kwa hivyo wanashikana na mabigi fulani wakuje wafanye nini, wafanye hapa kudump hii mawe. Hata ukiona vile mwangu hapa hii mawe haina kazi, sawa, ilikuwa imetumika tu hapa ni kama dumping site. So kwa hivyo wamekula mavijana, wamekula wakisahau hii grao ilikuwa na mafasi yake. So kwa mavijana wetu tunawaambia, na ni warning tu, tunawaambia mukichukua advantage tu ya hii grao, either ikuwe dumping site ya makokoto ndio mpate do, ama gym project gani hapa apart from football jo manze, sisi tuta si ati sisi tunawa threat na manini Magamia. Lakini mafans na wachezaji na wakazi wa hapa ndio ta decide nini watawafanyia. Bora tu usikue pinpointed, sawa. Juu hata hii mawe tukiona, kusema ukweli, hii haina kazi hapa. Watu walikulia. So nikikuuliza swali, kwa sababu hiyo ni uoni nzuri sana kwa vijana. Kabla vijana waanze kutumi kumwaga hii mahali kokoto na mchanga, hii kiwanja ilikuwa inatumika kivipi? Na kuna hii promises ilikuwa imefanywa kwamba hii Woodley itarudi? Kwa sababu hata mimi vile nakuongelesha hapa, mimi ni mchezaji football na nilichezaga hapa almost 40-30 years ago. Unaweza semaje? Okay, sawa. Igrao kabla ifungwe walituweka chini mpaka maboys wetu hao naongelea, hatuwezi taja, wakaform kikundi yao ya ku safeguard ground na kuna kazi zitafanyika venye inafanyika. Lakini up to the time saa hii haoni hata mmoja, haonekani hapa, na walipatiwa mandate ya ku safeguard ground na kutu update kazi inaendeleaje ground. Lakini saa ground imefungwa for four to three good years. Sawa, hawa vijana wale tuliwachagua, si kama wale walichaguliwa ama walijichagua, but we know their faces. Unajua, we know their faces, but hawajakuja ku clarify that what has been happening to this ground. Paka ndio vijana tukakuja kukaa chini tukaona that ground imekaa for this long period of time, hakuna kitu kinafanyika, wacha tu create. Yani hii hapa si ati tunakuja kujenga ground ichezeke, it is sort of tuna pass message kwa wale wako involved that sisi bado vijana kwa hii grao tukuna say na grao ni yetu bado vijana sawa. So kwa hivyo wale watu wanahusika kujenga hii grao be it kutusaidia ama kuigrab jomaze, wanafaa watafute the real stakeholders wa ground. Na mimi kitu naweza sema, Kibra tuko na ward 5.
sawa. Kwa hiyo tano, kuna wale wamecheza ball, ma old guards, kuna wale ma fans wale wanajulikana kwa ball, kuna wale wako na wako wale wako na naweza semaje when it comes to football, wanajitolelea, alafu sasa kuna wale political, unajua kila kitu lazima iko na political, political interference pia inachangia. Tupate wale at least wako na political mind, lakini mambo yao pia iko kwa nini? Iko kwa football. Waungane kama kwa kila ward kuna mtutano tano. Kwa hizo na mwanamke mmoja na dem mmoja. Wako watano kwa kila ward. Alafu sasa wale, wale wanahusika wawaite kwa kila ward watu wana watano, watakuwa 25, alafu wajenge stakeholders. Unaona? Wakishajenga stakeholders, alafu sasa wao ndio wajivonya taran. Lakini ukipata ati sasa kama MCA anachukua tu anaokota tu watu ati ni stakeholders, anaweka chini wanaweka meeting yao, wanawalambisha wakuja ati wa compromise situation, na tayari kwa situation kwa ground. Unajua wanasema wazungu wanasema it's very hard to protect lies. Umeona? Hawezi fanya ati uongo ipo ukweli. Kitu ya uongo ni uongo. Hiyo tu ndio naweza sema. Na wewe kama mchezaji unaweza nionyesha, unaweza nipoint wapi ulikuwa unafungaga mabao? Nimesikia ulikuwa mchezaji katikati ya kiwanja, ilikuwa wapi? Mimi nilikuwa katikati ya kiwanja. Hapo ndio katikati. Hapo ndio ilikuwa area yangu. Alafu ulikuwa unafunga bao wapi? Magoli zilikuwa wapi? Kama unaweza kuonyesha. Huko lakini yangu ilikuwa ni pass, long pass. Unajua hiyo jina Schneider pale inatoka. Hiyo pass ilikuwa inaenda. Ndio hiyo. Kwa hivyo hiki kichaka tunaona hapa hivi magoli zilikuwa pande hiyo. Magoli zilikuwa pande ile kichaka mahali mamiji zimea. Post ilikuwa huko na post ilikuwa huko kweli. Mavijana jo msitumike. Tafadhalini jo. Hatuwezi wa name lakini tunawajua. But when time comes, ama vijana wako hapa ndio watadili na nyinyi. Sawa, tunaenda. Acha muongee.